jina la Yesu. Rakate, katika jina la Yesu. Tembea sasa kwa nguvu zako. Tembea sasa kwa neema yako. Tembea sasa kwa kibali chako. Tembea sasa katika jina la Yesu. Katika asubuhi hii, katika ibada hii ya Amka Anza na Kristo, tumekuja kwako Mfalme. Tumekuja kwako Ebeneza. Tumekuja kwako usiyeshindwa. Tumekuja kwako Mfalme, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu itika tena. Roho Mtakatifu itika tena. Roho Mtakatifu itika tena. Tumekuja tufundishwe na wewe. Tumekuja tufundishwe na wewe. Tumekuja tufundishwe na wewe. Tumekuja tufundishwe na wewe, usiyeshindwa kabisa. Usiyeshindwa kabisa. Usiyeshindwa kabisa. Usiyeshindwa kabisa. Baba, katika jina la Yesu, matendo yako ni makubwa. Ishara zako ni za kutosha. Neema yako ni ya kutosha. Katika jina la Yesu. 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 Baba, tembea. Baba, tembea. Baba, tembea. Baba, tembea. Badilisha nyakati zetu kuwa mpya. Badilisha nyakati zetu kuwa mpya. Tunatoka kwenye udhibiti. Tunatoka kwenye udhibiti. Udhibiti wa ngome za giza. Udhibiti wa ngome za mapepo. Udhibiti wa ngome za miungu. Udhibiti wa ngome za kichawi. Udhibiti wa ngome za ufalme wa giza. Baba, tumesogea kwako. Tunasema hakuna kama wewe. Tumesogea kwako, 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 hakuna kama wewe. Mungu, wewe ni mpenda maajabu. Wewe ni Mungu ni mpenda miujiza. Wewe Mungu ni mpenda maajabu. Hakuna kama wewe, katika jina la Yesu. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Raka terebokose. Hakuna kama wewe. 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 Tembea Bwana. Tembea kwa nguvu zako. Tembea kwa neema yako. Tembea kwa kibali chako, katika jina la Yesu. Raka terebokose. Hakuna kama wewe. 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 Tunatoka chini ya udhibiti wa ngome za giza. Tunatoka chini ya udhibiti wa ngome za kiganga. Tunatoka chini ya udhibiti wa sheria za miungu, katika jina la Yesu. Sheria ya dhambi tunatoka, tunakalishwa chini ya udhibiti wa neema na uweza. Tunakalishwa chini ya neema, tunakalishwa chini ya neema, katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai, tunakataa kuitwa ukiwa, tunakataa kuitwa jangwa, tunakataa kuitwa msiba, tunakataa kwa damu ya Yesu, tunakataa kwa damu ya Yesu. Raka tereboko sekete. Iko nguvu yako e Bwana, katika jina la Yesu le hai. Utugeuze kwako nasi tutageuka. Utugeuze kwako nasi tutaitika. Utugeuze kwako. Raka tereboko seke. Angusha kila misimamo ya akili zetu. Angusha kila misimamo katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumesogea kwako, tuitikie tena, tuitikie tena, tuitikie tena, tuitikie tena. Uweza wako na nguvu zako, uweza wako na neema, uweza wako na nguvu, katika jina la Yesu. Baba, tembea tena. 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 Baba, tembea tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Raka tereboko sekete. Hata saa hii tumekuja, hata majira haya tumesogea, katika jina la Yesu hai. Kwa wewe ngome za giza zinadondoka, kwa wewe ngome za mapepo zinanguka, kwa wewe ngome za kichawi zinanguka, kwa wewe ufalme na tawara zinanguka, katika jina la Yesu. Baba wa Nazareti hai, asante kwa sababu jana umetenda matendo yaliyo makubwa. Asante kwa sababu nyakati zote umetutendea yaliyo makubwa, maana umesema Bwana, unayajua mawazo unayotuwazia ni mawazo mema, si mawazo mabaya, katika jina la Yesu.
si mawazo mabaya. Na mimi nasema Bwana, katika ulimwengu wa roho, na mimi nasema Bwana, katika ulimwengu wa mwili, na mimi nasema Bwana, katika jina la Yesu, hatutakuwa mateka chini ya uovu, hatutakuwa mateka chini ya dhambi, hatutakuwa mateka chini ya uharibifu, hatutakuwa mateka katika jina la Yesu. Nasema hatutakuwa mateka, nasema hatutakuwa mateka, nasema hatutakuwa mateka, nasema hatutakuwa mateka, nasema hatutakuwa mateka. Rakaterebokose, hatutakuwa mateka chini ya uharibifu, hatutakuwa mateka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Fanya nyakati zetu kuwa mpya, fanya majira yetu kuwa mapya katika jina la Yesu. Rakaterebokose, hakutakuweko ngome itakayotuweza, hakutakuweko na uganga utakayotuweza, hakuna uchawi utakayotuweza katika jina la Yesu. Rakaterebokose kete, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo. Nasema wewe Bwana unadumu milele, na kiti chako cha enzi ni tangu kizazi hata kizazi. Nasema wewe Bwana unadumu milele, Bwana wewe unadumu milele, Bwana wewe unadumu milele. Kiti chako cha enzi ni tangu kizazi hata kizazi, ni tangu kizazi hata kizazi. Nasema Mungu umejawa utukufu, umejawa uweza, umejawa neema katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Nasema tunafungua neema, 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 na mipenyo ifunguke kwa ajili ya kijana yule. Yamkini yuko katika hali ngumu, lakini natangaza sasa wakati wa kufunguliwa kwake, natangaza sasa wakati wa kustawi kwake, natangaza sasa wakati wa kuongezeka kwake, natangaza sasa wakati wa kushinda kwake. Hakuna ngome zitasimama, hakuna miungu itasimama, hakuna majoka atasimama, hakuna asili itakayomweza katika jina la Yesu aliye hai. Baba, nimesogea kwako, tembea tena, tembea tena kwa uweza wako, tembea tena kwa nguvu zako, tembea tena. Rakaterebokose, wewe ni mfalme wa wafalme, Mungu usiyeshindwa, Mungu mwenye neema, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye kutenda katika jina la Yesu. Karibu katika ibada hii ya Amka Anza na Kristo, na Yesu mtenda maajabu atafanya, na Yesu mtenda maajabu atafanya. Mwambie Mungu, nimekuja unifundishe, unifundishe juu ya njia ninayoiendea, unifundishe juu ya nyakati nilizo nazo duniani, unifundishe na uzifanye nyakati zangu kuwa mpya. Mwambie Mungu, niko hapa, yako mengi ambayo akili zangu zimefungwa, sielewi. Mwambie Mungu, nafanya ukombozi akili yangu, fanya ukombozi juu ya akili yangu, fanya ukombozi juu ya ufahamu wangu, fanya ukombozi juu ya nyakati zangu. Rakatereboko sekete, fanya ukombozi kwa jina la Yesu, fanya ukombozi kwa jina la Yesu, fanya ukombozi kwa jina la Yesu. Mitembeo niliyotembea jana, yamkini kuna ukale ambao adui ametamani kuutengeneza. Huo ukale naondoa, maneno mabaya naondoa, uchawi na uganga naondoa, miungu ya asili naondoa, roho za kiganga naondoa, roho na falme za giza naondoa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Karibu katika ibada hii ya Amka Anza na Kristo. Ni siku nyingine tena Mungu ametupa neema tujifunze kidogo, na Roho Mtakatifu awezaye kusema na mioyo ya wanadamu, basi aseme na moyo wako, aseme na akili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini somo la leo tunakwenda kujifunza Mungu afanye upya juu ya hatua zako. Mungu afanye upya juu ya hatua zako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tutasoma katika kitabu cha Maombolezo, kuanzia kitabu cha Maombolezo 5 na mstari wa 18 mpaka 22. Kitabu cha Maombolezo 5 mstari wa 18 mpaka 22. Kwa ajili, nitasoma katika jina la Bwana. Kwa ajili ya mlima Sayuni ulio ukiwa, mbweha hutembea juu yake. Wewe Bwana unadumu milele, kiti chako cha enzi ni tangu kizazi hata kizazi. Mbona watusahau siku zote? Mbona watusahau siku zote na kutuacha muda huu mwingi? Ee Bwana, utugeuze kwako, nasi tutageuka. Zifanye mpya siku zetu kama siku za kale. Ingawa wewe umetukataa kabisa, nawe una hasira nyingi sana juu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye kitabu hiki cha Maombolezo utagundua vitu vitatu. Utagundua kitu kimoja kinachoitwa ukiwa, na utagundua kitu kimoja, mtu anayelalamika, unalalamika. Lakini pia utagundua kitu cha tatu, mtu mwenye kiu ya kubadilika, mtu mwenye kiu ya kubadilika. Na mtu mwenye kiu ya kubadilika, mtu mwenye kiu ya kubadilika ana namna anavyohitaji msaada. Kuna mwingine anaweza akawa yuko kwenye shida za kutosha, lakini hajahitaji msaada. Na kuna mwingine unaweza ukaona analia, lakini hajabadilisha msimamo. Na kuna mwingine unaweza ukamwona akiwa anahitaji msaada, lakini bado angali ana kiburi. Haleluya, haleluya. Na unaona hawa wanaomba, unasema kitabu cha Maombolezo wanaomba, anasema uzifanye upya hatua zetu, uzifanye siku zetu kuwa mpya, uzifanye nyakati zetu kuwa mpya. Wanasema, Bwana, mbona umetusahau? Mbona umetuacha? Haleluya, haleluya. Wanalalamika, wanasema, Bwana, mbona umetuacha? Mbona umetupungukia? Anayekuaga wa kwanza kumwacha mwenzake si Mungu. Anayemuacha mwenzake ni mwanadamu, na mwanadamu akitenda dhambi anakuwa ametenganishwa. Dhambi ni kama ukuta unaotenganisha nuru na giza. Dhambi ni kama fensi ndefu ambayo inatenganisha giza na nuru. Dhambi ni kama pazia au ni kama giza kwa mtu mwenye safari. Na mtu yeyote ambaye anaweza akatembea gizani hawezi kwenda kwa kustawi. Na mtu yeyote ambaye anaweza akatembea gizani hawezi kwenda kwa raha, kwa sababu kwenye giza kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha maumivu, au kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikasababisha mtu akawa na hofu na mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Akili iliyoukiwa ni akili ya namna gani? Akili iliyoukiwa ni akili isiyokuwa na ufahamu wa nyakati, isiyokuwa na akili ya nyakati, isiyokuwa na neema ya nyakati. Kuna ufahamu wa nyakati. Ufahamu wa nyakati ndio unaoamua upya wa mtu.
Ufahamu wa nyakati ndio unaoamua majira mapya au majira ya kale. Unaweza ukawa uko leo lakini unatumia akili ya mwaka juzi, au unatumia akili ya darasa la kwanza wakati uko darasa la 7. Unaweza ukawa unatumia akili ya darasa la 7 wakati uko chuo. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu wewe sana. Nachozungumzia ni ufahamu wa viwango kwenye nyakati. Haleluya. Nazungumzia ufahamu wa viwango kwenye nyakati. Na kama Mungu hakufanya au Mungu hakubadilisha akili yako na ufahamu wako kwenye kiwango cha uungu, huo unafahamu ya kwamba hakuna upya ambao unaweza kutokea, kwa sababu upya unatokana na kupokea ufahamu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa uko la 7 au uko form 1 au uko form 6 au uko chuo, lakini ufahamu wako unasoma kwenye viwango gani? Akili yako inasoma kwenye viwango gani? Sijazungumzia akili ya viwango vya kimwili, nazungumzia akili ya viwango vya kiroho kwenye nyakati zinavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 19 asema, wewe Bwana unadumu milele, kizazi kiti chako ni cha enzi, ni tangu kizazi hata kizazi. Asema, mbona watusahau siku zote? Mbona hatuoni ule uweza wako tuliosikia ukitajwa? Mbona umetuacha kwenye hali hii ngumu? Kwenye ibada hii utaomba nasi. Unamwambia Mungu, mbona umeniacha kwenye hali ya namna kama hii? Kwenye hali ya maisha yako wewe unaijua, kwenye hali ya hatua zako wewe unajua, kwenye mitembeo yako ya kawaida wewe unajua. Ni kitu gani ambacho kimesababisha umekuwa hali hiyo? Kitu ambacho kimesababisha umekuwa hali hiyo kwa sababu hujapokea ufahamu wa nyakati ambao unaweza kukubadilisha. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Umekuwa kwenye wakati kama huo na kwenye majira kama hayo. Kwa nini umekuwa kwenye majira kama hayo? Kwa sababu akili yako haijapokea mabadiliko na ufahamu wako haujapokea mabadiliko. Mabadiliko yakitokea ya akili na ufahamu, huwa na uhakika utaanza kutembea kwenye wakati mpya. Vipi? Macho yako yanaona mbele, ufahamu wako unaona. Ufahamu wako unaona. Mipango yako ukiweka, unaona kuifanikisha au unaona kushindwa? Unaona nini? Unaona nini? Unajionaje kwenye ulimwengu wa roho? Unajionaje? Nafsi yako inajionaje? Inajiona kama shujaa au inajiona ni dhaifu? Na kama unajiona ni dhaifu, unajiona wewe ni jasiri au unajiona wewe ni mdhaifu? Haleluya, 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 haleluya. Unaona kitu kimoja hapa, wanasema Bwana, mbona umetusahau? Mungu, mbona umetusahau? Mbona jambo hili yamkini tulitegemea linafanyika kwa wepesi, lakini naona mbona jambo hili bado ni gumu, bado ni zito. Uko wapi ushikiaye? Uko wapi utazamaye? Uko wapi uwezaye kufanya nyakati zetu kuwa mpya? Uko wapi? Tunaomba Bwana, zifanye nyakati zetu kuwa mpya, yafanye majira yetu na nyakati zetu kuwa mpya. Yamkini tumetembea kwenye ugumu usio wa kawaida, yamkini tumetembea kwenye ukiwa,
Mwambie Mungu, yamkini nimetembea kwenye machozi wakati natakiwa nitembee kwenye raha. Yamkini nimetembea kwenye kushindwa wakati nitakiwa nitembee kwenye uweza. Yamkini nimetembea kwenye machozi wakati nitakiwa nitembee kwenye kicheko. Umedhibitiwa na ufalme wa giza, ni kwa sababu akili yako haijamjua Mungu wako uliye naye, haijamjua Mungu wako naye mwamini kwamba Mungu wako ni Mungu wa namna gani. Yamkini umetishiwa na uchawi na miungu, umetishiwa na magonjwa. Hata kwenye huo ugonjwa inawezekana ukawa hai, inawezekana ukaponywa, inawezekana. Yamkini umeulizia kwenye hilo tatizo lako, ulipokwenda kuwaomba majirani ushauri, wakakushauri wakasema kwenye jambo hili haiwezekani. Ugonjwa huu si ugonjwa wa kupona, ni ugonjwa wa kufa. Lakini ngoja nikwambie neno la Bwana, hakuna ugonjwa mzito ambao unaweza kumshinda Bwana. Uamuru kwa neno la Bwana nao utakuachia. Mwambie Mungu, yamkini nimekata tamaa, lakini nimekuja kwako nisogee. Nimekuja kwako na nimesogea. Najua msaada wako unapatikanika mahali pa kiti chako cha enzi. Kiti chako cha enzi kina msaada wangu. Mwambie Mungu, kiti chako cha enzi kina msaada wangu. Wakati naamka alfajiri hii kwenye ibada ya Amka Anza na Kristo, unamwambia Mungu, pamoja na yote kwako, lakini najua wewe ukiweko hakuna kinachoshindikanaga. Yamkini madaktari wamesema huu ugonjwa hautibiki, lakini kwako nafahamu ya kwamba mkono wako na damu yako na Roho Bwana akipita anasababishaga mahali palipo ukiwa, anasababishaga chemichemi ya maji yaliyo hai. Mwambie Mungu, yamkini biashara yangu imefanyika ukiwa. Ndio maana anasema, ukisoma mstari wa 18 anasema taji, mstari wa 18 anasema kwa ajili ya mlima Sayuni ulio ukiwa, mbweha hutembea juu yake. Inamaanisha mbweha walitembea juu ya mlima wa Sayuni, kwa sababu mlima Sayuni umekuwa ukiwa. Yamkini hayo mabaya yamekuja kwa sababu moyo wako ni ukiwa, akili yako ni ukiwa, hatua zako ni ukiwa. Ukiwa ni nini? Ukiwa ni kuto kuweko kwa uwepo wa Mungu. Kibiblia, kuto kuwepo kwa uwepo wa Mungu au kuto kuwepo kwa utukufu wa Mungu, hilo eneo tunasema liko ukiwa. Kuto kuwepo kwa msaada wa Mungu, hilo eneo tunasema kuna ukiwa. Bwana Yesu iwe sana. Unasema Mungu, yamkini biashara yangu ilitembea kwenye ukiwa, yamkini maisha yangu yalitembea kwenye ukiwa, lakini Baba nimekuja, yamkini familia yangu ilitembea kwenye ukiwa, ilitembea bila msaada wa kimungu, ilitembea bila msaada wa nguvu za Mungu, lakini saa hii nimekuja, nataka akili zao na ufahamu wao ubadilishwe. Mwambie Mungu, njia zangu zote na kukabidhi wewe. Moyo wangu ukichoka unisaidie. Hatua zangu zikichoka unisaidie. Nifundishe kukaa karibu na uweza wako, nifundishe kukaa karibu na neema, nifundishe kukaa na miujiza, nifundishe kukaa kati yao wasimamao karibu, nifundishe kutembea kwenye mitembeo ya kutosha, kwenye nguvu za kutosha. Mwambie Mungu, mbona umetuacha kwenye hali ya ugumu namna hii? Tunaomba Bwana, tunaomba tutendee yaliyo mema. Tumesikia wengine wametendewa, lakini Mungu, kwa nini usitende na kwetu? Kwa nini usiruhusu ile baraka ambayo wengine wameipata na mimi niipate? Ndio maana anasema Bwana, utugeuze kwako nasi tutageuka. Kwenye kitabu 21 asema Bwana, utugeuze kwako nasi tutageuka. Kwa sababu mtu anayegeuka anaanza kugeuka akili, na kwanza anaanza kugeuka ufahamu, anaanza kugeuka. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Yoyote ambaye anahitaji kugeuka, aanze kutembea kwenye wakati mpya, anaanza kugeuka akili na ufahamu, anaanza kugeuza misimamo yake. Yamkini misimamo yako ilikufanya upite mahali pagumu. Una misimamo ambayo haimkaribishi Mungu kukaa karibu. Una misimamo ambayo haimkaribishi Roho Mtakatifu kukaa pamoja na wewe. Kuna mwingine ameihalalisha dhambi, akataka na Mungu akae karibu naye. Mungu akae karibu na uovu. Lazima ukubali kitu kimoja, uovu uache, alafu Mungu akae karibu na wewe. Mungu anakaa mahali patakatifu, hakai mahali penye uchafu, anakaa mahali patakatifu. Anakaa mahali patakatifu. Na kama kwenye hilo eneo hapakuwa na utakatifu, uwe unafahamu ya kwamba kwenye hilo eneo halimfanyi Mungu akae karibu. Utakatifu ni kama taa inayokaribisha wadudu. Utakatifu ni kama taa inaweza kukaribisha vitu vyema. Utakatifu ni kama taa inayokufanya mtu aone njia anayoiendea. Ndiyo maana nasema Bwana, utugeuze kwako nasi tutageuka. Hakuna awezaye kuigeuza akili ya mtu. Hakuna awezaye kuangusha misimamo ya mtu. Misimamo ya Sauli, misimamo ya Paulo iliangushwa kwa jina la Yesu, kaangushwa. Akabadilisha nia yake. Nia ya kuwaza mabaya inaondoka, na nia ya kuwaza Kristo inaingia kwake, na nia ya kumjua Mungu awezaye inaingia kwenye ufahamu, inaingia kwenye akili, inaingia kwenye mawazo. Kama kuna mtu alikuwa na msimamo wa kushikilia dawa za kiganga alizopewa, anabadilisha nia. Na nia hii haibadiliki kwa sababu unafanya maombi. Inabadilika kwa sababu umepata akili na ufahamu wa wakati. Haleluya, haleluya. Ufahamu mpya unasababisha mtu atembee kwenye upya, na akili ya viwango inasababisha mtu atembee kwenye viwango vya uungu. Haleluya. Anasema utugeuze kwako nasi tutageuka. Inamaanisha kugeuka kwako na kutembea kwako kunahitaji maamuzi. Haleluya, haleluya. Kuna mwingine anahitaji aponywe angali uzinzi hajaacha, na kuna mwingine anahitaji asaidiwe angali usengeneaji hajaacha. Kuna mwingine anahitaji msaada. Kuna mwingine anahitaji aponywe angali bado ameshikilia dawa za kienyeji, au ameshikilia dawa za waganga alizopewa. Kuna mwingine anahitaji maombi ya ndoa yake ikae salama, angali bado ameshikilia zile dawa zilizopewa na waganga. Angusha kimoja na uinue ufalme wa Mungu uanze kukusaidia. Ufalme wa Mungu ukitokea kukusaidia, uwe na uhakika utakusaidia kiwango ambacho kwa sababu ufalme wa Mungu haufanani na waganga, haufanani na miungu yoyote, kwa sababu Mungu akitokea eneo lazima hali ya hewa ibadilishwe. Mungu akitokea kwenye eneo lako lazima hali ya hewa ibadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema zifanye mpya siku zetu. Unamwambia Mungu nyakati zetu zifanywe upya. Yamkini tumetembea kwenye kiwango cha kulia sana, lakini saa ambayo tunaomba tufanyie upya. Yamkini tumetembea kwenye kiwango cha ugumu na ukiwa. Tumekuja kwako Bwana, fanya nyakati zetu kuwa mpya. Tutembee kwenye utajiri, tutembee kwenye neema. Chochote tutakachogusa kifanikiwe, chochote tutakachoshika kifanikiwe. Nasema malango ya ufalme wa giza yaliyokuwa yamefungua mabaya yanafungwa, malango ya
mauti yanafungwa, malango ya laana yanafungwa, malango ya mikosi yanafungwa. Mwambie Mungu, tunatoka kwenye huo udhibiti. Kama tulidhibitiwa kwenye magonjwa, tunatoka. Kama tulidhibitiwa kwenye ngome za ufalme wa giza, tunatoka. Kama tulidhibitiwa kwenye umaskini na ukiwa, tunatoka. Ni saa ya uwezo wako kutokea, ni saa ya neema yako kutokea. Unamwambia Mungu, kama wewe haujatokea kutufundisha, hakuna atakayetokea, hakuna atakayetusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Unamwambia Mungu, kama haukutenda na kama haukututendea, maadui zetu watatutazamaje? Tunakataa kuitwa ukiwa, tunakataa kuitwa jangwa, tunakataa kuitwa walioachwa. Tunaitika kwenye jina lako la watu waliotafutwa, la watu wasioachwa, la watu waliostawi, la watu walioongezeka. Tunaondoka kwenye eneo ambalo adui alitutengenezea aibu. Haleluya. Mwambie Mungu, aibu haitakuwa yangu, wana mateso hayatakuwa yangu, machozi hayatakuwa yangu, misiba haitakuwa yangu. Nimekubali nisogee kwako, nifundishwe na wewe. Mwambie Mungu, akili yangu ifanye upya, uiungamanishe na msaada wa kiroho, uiungamanishe na neema ya Mungu. Haleluya, haleluya. Tusoma pia katika kitabu cha Zaburi 32 na kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 8. Anasema hivi, Zaburi 32 mstari wa 7 mpaka wa 8. Anasema, kimbilio langu utanirinda nisipate mateso. Kimbilio langu utanirinda nisipate mateso. Utanizungusha nyimbo za kufurahia wokovu wangu. Utanizungushia nyimbo za kufurahia wokovu wangu. Kimbilio lako, kimbilio, yani nyimbo za kufurahia. Uko kwenye wakati gani? Kuna mazingira inakubidi umtafute Mungu ili ufurahie uwepo wa Mungu, ufurahie uwepo wa Mungu, ufurahie neema, ufurahie kumjua Mungu. Wakati unaona wengine wanapita kwenye magumu, hawajui namna gani ya kuomba, hawajui namna gani ya mioyo yao kufungua mioyo yao kuwa na furaha. Lazima umwambie Mungu, nifundishe kukaa karibu na uweza wako, nifundishe kukaa karibu na neema, nifundishe kutembea. Yamkini njia unayoitembea au njia unayoipita saa hii inahitaji akili za viwango, na akili za viwango vinatokea kwa sababu Mungu ameuruhusu uwepo wake uwepo karibu na wewe. Na kama uwepo wa Mungu ukiwa karibu na wewe, uwe na uhakika atazifanya nyakati zako kuwa mpya, hatua zako kuwa mpya, maisha yako kuwa mapya, ndoa yako kuanza kutembea kwenye upya. Mwambie Mungu, naanza kutembea kwenye upya, hatua zangu zinatembea kwenye upya. Yamkini adui ameimbiliza mabaya, lakini hayo mabaya hayatakuwa juu yangu, hayatakuwa juu ya hatua zangu. Nimekukimbilia wewe nisipate mateso, nimekukimbilia wewe nisipite kwenye shida, nimekukimbilia wewe nisipite kwenye hasara, nimekukimbilia wewe nisipite. Utafatisha maombi haya, sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, wewe ni Mungu wangu usiyeshindwa. Itika kwa ajili ya nyakati hizi, itika kwa ajili ya majira haya. Weka mkono wako kwenye eneo lolote ambalo unajisikia maumivu. Weka mkono wako, kama ni kwenye ufahamu, kwenye kichwa chako, shika kichwa chako. Mwambie Mungu, yamkini akili yangu ilitumika kwa kiwango kidogo wakati nahitajika akili mpya. Ni nani awezaye kunifundisha ili nikatoka kwenye magumu haya? Ni nani awezaye kunifundisha nikatoka kwenye mishiba hii? Ni nani awezaye kunifundisha nikatoka kwenye ukiwa huu? Ni nani awezaye kunifundisha nikatembea kwenye roho ya kustawi? Ni nani awezaye kunifundisha nikatembea kwenye kiwango cha kuongezeka? Baba, katika jina la Yesu, mwambie Mungu, niko hapa sasa, nimekuja majira haya, nimekuja wakati huu, nimekuja niseme hakuna kama wewe awezaye kubadilisha akili yangu. Ni nani awezaye kuongeza kiwango cha ncha ya kidole chake? Ni nani awezaye kuongeza
kiwango cha unywele wake. Wewe Bwana ni Mungu wa kuongeza. Mwambie wewe Bwana ni Mungu wa kuongeza. Ngoja nikwambie kitu kimoja, hata akili yako haiwezi kuongezeka kama Bwana hakuiongeza. Hata ufahamu wako hauwezi kuongezeka kama Bwana hakuuongeza. Hata kiwango na kiu ya kumtafuta Mungu haiwezi kuongezeka kama haukuondoa uovu ulionao ndani yako, alafu kamwambia Mungu, nimekubali nifundishwe na wewe. Ondoa misimamo ulionayo kwenye ulimwengu wa mwili na kwenye ulimwengu wa roho. Ondoa misimamo ulionao, yamkini na misimamo ya kuamini dhambi na kupatia uchumi. Yamkini una imani, unaamini kutembea na mganga. Angusha hiyo imani yako ya kutembea na uganga. Inua imani ya kutembea na Kristo, maana kwa Kristo yote yanawezekana. Kwenye hilo jambo ambalo unaona haliwezekani, ruhusu damu ya Yesu sasa inapokwenda kupita, utaona uponyaji ukitembea. Bwana Yesu, mwambie Mungu, nifundishe kukaa na nguvu zako kwenye njia hii na mahali hapa nimefika. Natamani sasa nianze kutembea na wewe. Natamani sasa nianze kukusikia maelekezo ya nyakati na majira. Kuna maelekezo ya nyakati na majira. Mfano, kwenye mwezi wa kwanza kuna maelekezo yake, kwenye miezi yote kuna maelekezo yake. Yamkini haujapokea maelekezo ya nyakati. Haleluya, haleluya. Ukiendelea mstari wa 8 anasema mstari wa 8, Mungu anasema nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea. Namba 1 ni kufundishwa. Spiritual education, elimu ya kiroho. Elimu ya kiroho, spiritual education. Kupokea elimu ya kiroho. Elimu ya kiroho, elimu ya kiroho inaendana na viwango vya njia. Elimu ya kiroho inaendana na viwango vya ufahamu. Elimu ya kiroho inaendana na nyakati. Ndiyo maana utagundua tuliposoma kwenye kitabu cha Kutoka kwa habari ya alama, na tuliposoma kwa habari ya wana wa Israeli kutoka Misri, tukaona Musa, elimu aliyokuwa ameipata kwa Farao ilikuwa haitoshelezi kumtoa kwenye mikono ya Farao. Elimu aliyokuwa ameipata kwenye malango ya Farao ilikuwa inamfanya awe mtumwa. Hakupata elimu inayomfanya atoke kwenye tatizo. Kuna elimu ambayo inaweza kukufanya utoke kwenye tatizo. Kuna elimu ambayo inaweza kukufanya biashara yako ibadilishwe. Kuna elimu ambayo inaweza kufanya ufahamu wako upokee kiwango cha kuongezeka. Haleluya, haleluya. Unamwona Musa, pamoja na kwamba amepokea elimu kwenye malango ya Farao, unamwona elimu yake na ufahamu wake inashindwa kabisa kuwatoa wana wa Israeli kwenye mikono ya Farao. Kama Mungu hajashuka kumfundisha Musa namna ya kutoka kwenye mikono ya udhibiti aliyodhibitiwa, unamwona Musa hawezi kutoka kabisa. Kwa nini hawezi kutoka? Kwa sababu hajazijua zile password. Tukajifunza kwenye somo la password, tukaona jinsi ambavyo akili na ufahamu vinaweza vikafungwa. Unaweza ukawa kwenye biashara, akili yako imefungwa, ufahamu wako umefungwa. Unaweza ukawa kwenye maisha tu ya kawaida haya, ufahamu wako umefungwa. Umewekwa chini ya umateka wa ngome za giza. Umewekwa chini ya umateka wa viti vya enzi vya ufalme wa kipepo. Lakini pasipo Bwana kutokea na kukufundisha namna ya kutembea kwenye hiyo njia, hauwezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Bwana hakutokea na kukufundisha, uwe na uhakika hauwezi kutoka. Kwa sababu awezaye kuzijua njia, awezaye kujua nyakati, awezaye kujua miaka ni Bwana wa majeshi. Yeye ni Mungu wa dunia hii, ni Mungu wa mbingu na nchi, ni Mungu wa nyakati zote, ni Mungu wa majira yote.
Anaweza kutenda mambo yasiyowezekana, yeye anaweza. Yamkini jicho lako na ufahamu wako, ukitazama kwa macho yako, unaona kama hilo jambo haliwezekani, lakini yeye Bwana anasemaje? Bwana anasema hilo jambo linawezekana. Anaweza kukusaidia akalirekebisha. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia. Yamkini unaweza ukafundishwa, lakini kwenye swala la kuonyeshwa, ni mlango gani upite na ni biashara gani ufanye. Haleluya, haleluya. Anasema nitakufundisha njia utakayoiendea, nitakushauri. Haleluya. Yamkini umewageuza baadhi ya watu, umewafanya ni washauri wako wakuu kwenye hilo jambo, lakini Mungu anakwambia nitakushauri. Inamaanisha pamoja na kwamba atakufundisha, atakuonyesha na njia, lakini kwenye njia bado, unaona, kwenye njia yako aliyokuonyesha bado hatakuacha, ataendelea kukushauri namna gani ya kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Namna gani ya kutembea? Asema jicho langu likikutazama, atakushauri, atakufundisha, atakuonyesha njia, na jicho lake litakutazama. Nini? Kwa nini linakutazama? Linakutazama, halitaki, na Mungu hataki wewe upite kwenye mabaya. Mungu hataki upite kwenye machozi. Mungu hataki utembee kwenye hali ya ukiwa. Hataki utembee kwenye hali ya kuchoka. Tukasoma kwenye kitabu cha Maombolezo, akasema nitazifanya siku zako kuwa mpya. Unaona, mtu analalamika, anasema mbona Bwana umetusahau? Sio Bwana amekusahau, ni kwa sababu wewe umekaa mbali na msaada wa Mungu. Wewe ndio uliyeamua kukaa mbali na msaada wa Mungu. Mwambie Yesu saa hii, mwambie Yesu saa hii, mwambie Yesu saa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mwambie Yesu saa hii, ila kama haya